wilaya Kisarawe mwaka 2020. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa ushauri wa jeshi la akiba wa wilaya ya Kisarawe na timu yake ya wakufunzi kutoka JWTZ. Vijana walioko mbele yako wanaotarajia kuhitimu mafunzi yao leo wako 148. Kati yao wanaume ni 87 na wanawake 61. Kwa mujibu wa taratibu tulizowekewa, kila wilaya inatakiwa ifundishe vijana sio zaidi ya 100. Lakini kwa huruma yako uliniomba nisiwapunguze na ukanishauri nitume maombi ili waendelee wote, na nilifanya hivyo. Maombi yako yalikubaliwa na ndio mpaka leo wanamaliza 148. Pengine hao ndio vijana wa kwanza kuhitimu mafunzo ya jeshi la akiba baada ya kumwapisha Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeshiriki uchaguzi kwa utulivu na amani, na hata nilipofungua haya mafunzo nilisema kwamba uchaguzi kama ulivyotukuta, tuna mshikamano, tuna upendo, tuna amani, tuna utulivu, basi huo uchaguzi utuache hivi hivi tukiwa na amani, upendo, mshikamano. Lakini nyinyi vijana mmekuwa tofauti, kumuonesha uzalendo mkubwa kwa nchi yenu, na sisi tunajisikia fahari sana kujumuika siku ya leo kuwapongeza na kuhitimisha mafunzo haya. Mimi naendelea kusema, katika maisha yetu tunaweza tukawa na vyeo vingi sana, tunaweza tukawa na elimu kubwa sana, lakini basi kuwa na utii, uhodari, uadilifu, basi sisi si kitu, si chochote. Nitumie fursa hii kutamka kwamba mafunzo haya sasa yamefungwa rasmi leo tarehe 6/11/2020, na Mwenyezi Mungu awabariki sana na awaongoze mkafanikiwe mnayokusudia katika maisha yenu mapya baada ya kuhitimu mafunzo haya ya jeshi la akiba. Makofi na vigelegele kwa mheshimiwa na vijana wake. Hakika wanapendeza, hakika ni mfano wa kuigwa kwa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya.